mchimba migodi uliokuwa umekwama kwa siku tisa ndani ya mgodi wa Sigalagala ulioporomoka hatimaye umepatikana. Mfu huo unaongeza idadi ya waliofariki kwenye mgodi huo kufikia watu wanne, huku watu saba wakinusurika kifo. Chifu wa Sitochi, Wilfred Shihavu, na mwakilishi wa serikali ya kaunti ya Kakamega, Mildred Ashwani, wamepongeza juhudi za wachimba migodi kutoka mkoa wa Nyanza na Kakamega kwa kufanikisha shughuli ya uokozi, huku wakisema serikali ya Fernandes Barasa itasimamia gharama ya mazishi ya wanne hao. Mwanzo watu walikuwa wanasema kuna mili 11, watu 15 ndio wamefunikwa, lakini wakati tulianza uokozi ikifikia watu 9 walisema sasa watu ni 14. Baada ya kutoa mtu wa mwisho, mwingine wakasema watu wako kwa shimo watu watatu. Lakini kutoka siku ile kulikuwa tu na familia moja peke yake ndio ilikuwa inasema inadai hawana mtu wao. Na kusikia kwa hiyo uokozi ndio ilikuwa inabainika, yeyote mwenye atapatikana wa pili ama watatu, huyo yenyewe hatukuwa tunamjua jina, lakini mmoja mwenye tumepata ndio tulikuwa tumefahamu kwamba angali kwa shimo. Ningeomba kwa kazi ya jua kali, naweza kupitiana kwa maneno. Inaomba yule tumesema mambo yenye mumiza atusamee. Sisi pia tunajua labda kuna wale walikuwa wanaongea moja mbili, tunakusamea. Tukue kitu kimoja na tukue timu, hiyo ndio tulikuwa tunaomba imeshukuru. Tulijaribu kusaidiwa na serikali lakini ilishindwa. Na vijana ambao walijitolea kwa kufanya hii kazi inawapongeza sana. Maana hata mimi peke yangu singeweza. Lakini mlinishika mkono na mmefanya kazi mzuri pamoja na vijana wetu ambao wametoka kaunti ya Kisumu. Mtazamaji.